Na kwa sababu tumekutana na rafiki yangu wa zamani, siwezi kaa bila kutaja kidogo kuhusu huyu governor wa area hii. Nilikuwa natarajia tukutane na yeye kwa malingina ambayo sio kanisa, kwa sababu huyu jamaa aliniteza sana. Huyu mtu wenu huyu, aidhuru, ipo siku. Tumekutana tu kwa kanisa, lakini kwa sababu bishop alikuwa amesema tusalamiane ile ya mapenzi, aisuru, ipo siku yako. Huyu jamaa alinifunga mara sijui 9 huko Narok. Kuna hata ya mwisho aliniweka kwa langurusa, na ilikuwa usiku na ilikuwa inanyesha, na hakukuwa na hema kwa hiyo langurusa. Nilipofikishwa na kuru saa kumi asubuhi, askari karibu alia akaniuliza bado uko hai. Nikamwambia mimi niko hai. Mimi bado ndaishi mpaka nione hii serikali ya Ruto imepita. Kwa hivyo Natembeya, wewe siku yako itakuja. Asanteni Mungu. Change bila kutuambia kwamba mna change na mnawekelea watu wengine, hapana. Kuondoa watu, mimi niliondoa watu Mau. Umeona huyu mheshimiwa Ng'eno? Amesema nilimshika mara 9. Anasema nilimshika, lakini alisahau kidogo, nilimshika mara 18. 18. Ila alisema kwamba aliwekwa kwa lori kwa Land Cruiser usiku. Sasa siku hiyo ndio alirudi chini kidogo. Maana tulimeka kwa Land Cruiser tukapitia kwa hiyo iko forest kule Bometi na inaka mpaka karibu na Kuru. Hakuna mtu kwa hiyo barabara. Sasa alikuwa tu yeye na askari, na mheshimiwa Ng'eno aliokoka usiku huo. Ile maombi ambayo alitoa na kusema hata hii siasa atawacha, kama atakufa wache bibi, kama atafanya bibi. Akapona, watu wanampenda sana huyu jamaa, atakuwa kingpin nasikia siku hizi. Watu wanapenda yeye. So hata hii ya prison hii, hawa jamaa wala walichukua shamba ya prison. Najua kuna watu wetu wachache ambao walinunua shamba kwa wale ambao waliiba shamba. Mtu amenunua eka moja, amenunua point, hawa watu ni watu wanaumia kabisa. Kama ni kutolewa, lazima watafutiwe mahali pa kwenda. Lakini mimi kwenda kuomba rais atuacha wekeza. Na kwa neka 3,000. Atuacha waliendema kwa neka 2,000. Kweli mpaka kwa lazima ni yani. Ndakuwa nafaya nini mimi? It is a difficult decision. Maana kuna watu wala ambao wanajigawia prison wako na powers ya kuinfluence government policy. It's possible. So watu yangu mimi nanawa mkono. Hii maneno ya hapa hii mimi I'm not there. Watu yangu msikie mimi mambo ya prison, I'm not there. The responsibility of national government. Sasa ile tuliomba pale town, ile ya medium, ile tuliomba na rais akakubali, policy ilikuja kabadilika. Kidogo mimi naambiwa na county commissioner kwamba imeamuliwa inatolewa eka 10 ya kuchenga medium.